أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين pendo mtazamaji assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mara nyingine tunakutana tena tuko katika hotuba ya mwisho ya mwezi wa Shaaban ambayo inaikaribisha au inakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hotuba ambayo Mtume alisimama katika Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu huu akazungumza kuelekeza Waislamu. Akaendelea kusema Mtume anasema tasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum. Katika mwezi huu mtukufu jaribuni kutoa sadaka na kuwasaidia mafakiri na maskini wenu. Kwa sababu katika hili ni jambo ambalo lina faida kubwa sana. Waqiru kibarakum, jaribuni kuwaheshimu wakubwa wenu na wahurumieni wadogo wenu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mwezi mtukufu huu jaribuni sana kuwaheshimu na kuwatukuza wale ambao ni wakubwa wenu kiumri na kuwahurumia wale ambao ni wadogo wenu kiumri. Tunapata kwamba Imam As-Sajjad alayhi salam ulipokuwa kiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa na huruma kubwa sana kwa wale walikuwa ni watumishi wake nyumbani kwake, kwa watu wa nyumba yake. Na walipokuwa wakifanya makosa alikuwa yeye hawachukui kwa kuwaadhibu wala kuwauliza chochote, bali alikuwa na rekodi. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huja akawaita akawasomea yale mashtaka yao na kuambia kwamba mimi nimewasamehe, na akainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo alikuwa anataka kutufunza imamu wetu huyu kwamba tunafaa tuwahurumie wale walio chini kwetu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ni muhimu sana kuwa na huruma kwa walio wadogo na kuwa na heshima kwa walio wakubwa. Anasema Mtume Muhammad kwamba jaribuni kuwatendea wema na kuwahami mayatima wa watu na kuwatendea wema mayatima watu ili wa matima wenu waje kutendewa wema pia, kwa sababu ipo siku sisi nasi tuondoka hapa duniani. Khutba ya Shaabania, khutba hii ambayo Mtume ameitoa ni khutba ya kiakhlaqi ambayo inatufunza sisi ni jinsi gani tutakavyoishi na watu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na baada yake tuwe tunaweza kuishi vipi na watu baada ya kuwa mwezi mtukufu umeondoka. Tujaribu kuwahurumia watu na kuwaheshimu watu ambao ni wakubwa wetu, kuwahurumia wadogo wetu na kuwasaidia wale ambao hawana uwezo katika mujtama. Tunajua kwamba sadaka katika mwezi huu ni jambo ambalo limesisitizwa sana. Inasemekana kwamba ulipoanza tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Imamu Sajjad alikuwa akitoa sadaka kila siku, akisema kwamba ninatoa hii ili ikija ikitokea kwamba ni Lailatul Qadri, basi atakuwa yeye ni kama ametoa sadaka ile kwa miaka ile 83 au miezi 1000. Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, tujaribu sana katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tusipitwe na hii fursa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba wahfadhu alsinatakum, hifadhini ndimi zenu. Kama kuna kitu ambacho kitakuwa ni chenye kutuponza na kutuharibia katika hisabu zetu, basi ni ndimi zetu, viungo vya miili yetu. Hivi viungo kama hatutavidhibiti, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuchukua kwa adhabu kali kwa sababu ya maasiya na madhambi yaliyotendwa na viungo hivi vya mwili. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba zuieni ndimi zenu. Zuieni ndimi zenu sizungumze mambo mabaya. Ikiwa ulimi utakuwa ni wenye kufanya lolote, basi uwe unafanya dhikri na kumsabih Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'ani tukufu na kuzungumza katika swala na kufanya istighfar. Hii ndiyo hali ambayo tunatakana kuwa sisi kama ndugu Waislamu. Lakini kwamba tukakae tuwe tunajihusisha na mazungumzo ambayo hayana faida, tuwe tunawasengenya watu, tuwe tunawafanyia watu mabaya, tuwe sisi ni wapyaro tunawatukana na kuwakosea adabu watu kwa ndimi zetu, basi tutakuwa tumepata hasara. Mwezi huu haujakuja kwa ajili ya mambo haya. Mwezi huu upo, tunatakana sisi kuhakikisha kwamba tukitoka katika mwezi huu tumerudi katika hali iliyo safi, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu tukiwa tumejirekebisha. Ni kama chuo ambacho tunafunzwa sisi kujikontrol na kujidhibiti katika mambo ambayo tumekuwa tumezoea kuyafanya, ndimi zetu ziweze kuzoea kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema zizuieni, hifadhini ndimi zenu. Na yafumbeni macho yenu, yazuieni macho yenu yasione vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Msiviangalie vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewaharamishia.
Hivyo macho yanatakana kuwekwa chini, mmeangushe macho yenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia hili ni zoezi tunafanyiwa ili tukitoka, haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kama ni zoezi tunapewa, kwa sababu lao tutaendelea na mambo haya, basi mwezi huu utakuja utatupita na sisi tutakuwa ni watu ambao hatujapata faida yoyote. Anasema Mtume, kisirani wa visirani ni yule ambaye mwezi huu utamtoka na awe hajasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo sisi na tufanye bidii, muhimu zaidi katika jambo hili ni kuenda kuhakikisha tumeomba tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu huu ni mwezi wa kujisafisha na ni mwezi wa kuchukua baraka. Ametangulia Mtume kusema kwamba ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira. Hivyo sisi na tuhakikishe kwamba vitu vitatu hivi, baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vitu ambavyo tukitoka katika meza hii ya Mwenyezi Mungu au jamvi hili la chakula la ugeni wa Mwenyezi Mungu, tuwe ni watu ambao tumevuna na tumevipata vitu vitatu hivi. Anasema yazuieni au yaangusheni macho yenu, yainamisheni macho yenu yasiweze kuona yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Anaendelea kusema Mtume kwamba na hakikisheni kwamba masikio yenu pia mmeyazuia kutosikia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaruhusu yasikiwe. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatusikilizi mziki, hatusikilizi masengenyo, hatusikilizi watu wakiwazungumzia watu kwa ubaya, hatusikilizi matusi, hatusikilizi mambo ambayo hayasaidii. Ikiwa masikio na macho na ndimi zetu zitafanya kazi, na zifanye kazi katika kitu ambacho kinaleta faida, kinatujenga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuleta kuvuta rahma ya Mwenyezi Mungu, kuvuta maghfira ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi na kutupa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu sisi. Tusisikilize vitu vibaya. Watu hutaka kupitisha wakati labda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kucheza kamari, kupitisha masiku au nyusiku za mwezi wa Ramadhani baada ya kufuturu wakawa wanakaa macho mpaka wakati wa daku kwa kucheza kamari, kwa kucheza keram, kwa kucheza michezo ambayo kwa kweli haimsaidii mtu katika njia yake hii ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mu'min ni yule ambaye wakati wake anautumia vizuri katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kufika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nafasi tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuanze safari ya kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa sisi tumejijenga, tuko safi, tuko katika hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia, tukifa siku ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia au amekadiria kwamba sisi tuende mbele za haki yake, tuwe ni wenye kuitwa na malaika na kupokelewa na malaika kwa kuwa sisi ni waja wema. Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, Mtume anasisitiza na anatuambia kwamba katika mwezi huu macho yenu yasione haramu, ndimi zenu sizungumze haramu, na masikio yenu yasisikilize yale ambayo yameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujizatiti na tuombeane dua ili tuweze kuvuka mwezi huu mtukufu, tuwe ni watu tuliobadilika na tumeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan, Ramadan.